Salamu salamu, hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji hapo ulipo. Karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani. Hii ni ubalozi ni leo ambayo inakujia tena kupitia radio wa shirika, lakini pia kupitia katika mtandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube channel yetu Usembassytz. Kama ilivyo ada kwenye ubalozi leo, huwa tunakujia na mada moto moto, tukiweza kuangalia miradi, fursa, lakini vile vile pia taarifa mbalimbali ambazo unapaswa kuzifahamu. Leo hii niko na bwana Frederick Regerera ambaye tutakuwa tunaangazia masuala ya matibabu ya hiyari ya tohara kwa wanaume. Ni kwa nini muhimu zaidi kwa wanaume kuweza kufanya tohara? Ni umri gani ambao ni sahihi kwa wanaume kuweza kufanya tohara na kadhalika na kadhalika. Tutakuwa tukiangalia hayo katika ubalozi leo, na pia unaweza kujumuika nasi kwa kuweza kutufuata kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter USAID Tanzania, ama kusubscribe kwenye YouTube channel yetu USAID Tanzania. Karibu sana tuwe sote kwa takriban dakika 15 za kipindi hiki. Naam, kwa kuanza kipindi chetu, hebu bwana Frederick jitambulishe vyema. Wewe ni nani na unafanya nini hasa katika shirika la maendeleo la kimataifa la USAID? Asante sana. Mimi kama ambavyo umenitambulisha, mimi naitwa Dr. Frederick Regerera. Ninafanya na kazi na shirika la msaada la watu wa Marekani, USAID, kitengo cha afya. Hasa ninaangalia miradi inayohusiana na watoto, lakini pia ninahusiana na nafanya kazi na miradi pia inahusiana na kuzuia ama kukinga maambukizo ya virusi vya ukimwi kwa wanaume. Tukianza na swali la msingi kabisa bwana Frederick, hivi ni kwa nini ni muhimu kwa wanaume kuweza kufanyiwa tohara? Nashukuru sana. Tohara kwa wanaume kwa kilugha ya kigeni inaitwa voluntary medical male circumcision. Ni njia mojawapo ambayo inaweza kukinga maambukizo ya virusi vya ukimwi kutoka kwa jinsia ya kike kwenda kwa jinsia ya kiume kwa zaidi ya 60%. Lakini mbali na tuku kuzuia maambukizo ya virusi vya ukimwi, tohara pia ina faida nyingi kwa mtu ambaye ameipata, kuzuia magonjwa yanayosababishwa na ngono, kwa Kiingereza tunaita sexual transmission disease kwa lugha ya kitaalamu. Lakini pia inasaidia kuzuia kansa ya sehemu ya uume kwa wanaume. Lakini pia ziko faida nyingine ambazo mtu au mwanamume ambaye ametahiriwa anazipata kwa asa akiwa na mwenza. Kwa mfano, tunajua wakina mama wengi katika taifa letu na katika nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara, tatizo la saratani ya shingo ya kizazi limekuwa changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa mwanamume ambaye ametahiriwa, ana faida kubwa katika kumkinga mwenza wake kupata maambukizi ya saratani ya shingo ya kizazi, wanaita human papilloma virus, vile virusi vinavyosababisha saratani ya shingo ya kizazi, ambayo imekuwa ikileta madhara makubwa sana kwa wamama. Lakini pia ukiangalia matibabu ya saratani ya shingo ya kizazi ni ghali sana kwa mtu kuweza kuyapina, hayana tiba. Naomba niweze kufahamu ni lini hasa USAID ilianza ufadhili kwa mpango huu wa hiyari ya tohara kwa wanaume nchini Tanzania. Asante sana. Mnamo mwaka 2009 ndipo Tanzania ya USAID, shirika la msaada la watu wa Marekani, chini ya ufadhili wa mpango wa dharura wa rais wa Marekani wa kupunguza virusi vya ukimwi au maambukizo ya virusi vya ukimwi PEFA, ndipo huduma hii ya tohara ya hiyari kwa wanaume ilianza kutolewa nchini Tanzania kupitia mradi ambao USAID au shirika la msaada la watu Marekani lilikuwa likiufadhili, inaitwa MCHIP. Ndipo huduma hizi zilianza kutolewa katika mikoa ambayo kulikuwa na hali kubwa sana au kiwango kikubwa cha maambukizo ya hivi virusi vya ukimwi. Wote tunajua mikoa ya kusini mwa Tanzania, Iringa ilikuwa imeathirika sana na maambukizo haya.
ndipo huduma hii ilipo anza kutekelezwa katika hiyo mikoa, na ina hii ilifanikiwa sana kwa sababu serikali ya Marekani kupitia USAID imekuwa ikifanya kazi kwa karibu sana bega kwa bega na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya na ule mpango mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi NACP, kuhakikisha kwamba huduma hizi zinawafikia walengwa katika hiyo jamii. Na sasa iko huduma hiyo imekwenda katika mikoa mitano zaidi, ambapo kuna mkoa wa Njombe, unajua Iringa iligawanywa ikafanyika Njombe na Iringa, huko mkoa wa Morogoro tunafanya pia tunatoa huduma hizi mkoa wa Singida na mkoa wa Tabora. Tukirudi kuangalia muamko pamoja na mwitikio wa programu hii hususan kwa wanaume katika mikoa hiyo ambayo umeshaitaja, ni asilimia ngapi ambayo tayari imeshapokea huduma hii hadi sasa? Ya, ukiangalia kwa mfano takwimu za Tohara wakati tunaanza, tunasema niseme prevalence ya wale watu ambao walikuwa wamepokea hii huduma imeweza kupanda toka 2009 ambayo ilikuwa karibia chini kama 40%, mpaka sasa tunakwenda karibia 90%. Kwa unaweza kueleza mwitikio umekuwa mkubwa kadiri miaka inavyokwenda na kadiri watu wanavyozidi kufahamishwa, wanavyozidi kupewa elimu ya umuhimu wa kufanya hii tohara kinga. Yapo maeneo ambayo mwanzoni ilikuwa ni changamoto, lakini baada ya watu kuwahusisha na kuwaelezea, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa kwamba hasa yale maeneo ambayo yalikuwa na tamaduni yanaamini tamaduni kwamba ukifanywa tohara zile dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kumpa mtu ganzi ili aweze kufanyiwa zinaharibu uzazi wa mwanamme, kitu ambacho kilikuwa si kweli. Lakini kwa namna nyingine, kwa wao, kwa namna walivyokuwa naamini, ilikuwa ni kweli mpaka pale walipoweza kuwa wamepewa taarifa mahususi kwamba jamani, hii jambo liko hivi na sivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mwitikio ukaanza kuwa mkubwa, wakaelezewa faida kwa nini wanafanya tohara. Kwa hiyo mtu akijua kwamba nikifanya tohara nina nafasi kubwa sana ya kuzuia maambukizo, kupata mimi maambukizo, lakini pia kutoweza kupata magonjwa ya zinaa ambayo yanaweza kusababishwa mimi nikapata kansa katika sehemu yangu ya viungo vyangu vya uzazi, lakini pili ninamkinga mwenza kuweza kupata na maambukizi ya virusi vinavyosababisha saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo wengi baada ya kujua faida ya huduma hii au ya huu mpango wakaanza kuelewa, na wengi wakaanza kujia. Kwa hiyo ikawa chachu kubwa sana ya kwa nini tumeweza kuona maendeleo, tumeweza kuona mafanikio ambayo yameweza kupatikana katika kipindi chote toka mradi umeanza kutekelezwa. Tukiangalia swala la wakati na muda, ni muda gani ambao shauriwa kitaalamu kwa watu wazima, wanaume ambao bado hawakupitia jando ama tohara wakati wakiwa wadogo kuweza kutahiriwa? Ni umri upi ambao unastahili? Welfare. Hakuna muda maalum. Lengo mahususi la tohara kinga au tohara tiba ni kuwapata wanaume ambao wako kwenye umri wa kuanza mahusiano, kwa sababu hao ndio tunawalenga zaidi. Kwa unakuta na wengi wao kati unakuta walikuwa kati ya miaka 15 kwenda mpaka juu. Wengi wao unakuta tayari labda wako vivikuu, wengine wako kwenye mashule, au wengine wako kwenye shughuli za kijamii, ambao walikuwa wengi sio rahisi kumpata kwenda kumwambia mtu twende ukafanye ukapate utohara kwa sababu ya 1, 2, 3. Kwa hiyo ililazimu mradi kujiposition kwa namna ambayo inaweza ikawapata hawa watu kwenye maeneo yao. Kwa hiyo kulikuwa na mikakati mbalimbali ya kuangalia namna gani ya kuwahusisha waajiri wao na kuwaelimisha kwanza, kwa sababu huduma ya tohara haitolewi tu kama mtu anavyochukuliwa anapelekwa kwenye chumba cha kufanyia upasuaji na vile. Kwanza anapewa ushauri, na kuna ushauri na saa wa kupima, kuna ushauri kuhusiana na magonjwa, wanapewa huduma zingine ndani ya huduma tayari imejumuisha mpaka mtu kupimwa pressure, kuangaliwa kwa ujumla hali yake, sio tu ile tendo moja la kwenda kufanyiwa tohara. Kwa hiyo hawa watu
ilikuwa ni mwanzoni ilikuwa ni ngumu kuwapata, hata sasa bado ni changamoto kuwapata hii group ambayo ni ya watu wazima ambao tunajua kabisa changamoto ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwao. Naam, tukija katika swali moja la msingi kabisa, USAID imechangia theluthi moja ya ufadhili katika mpango huu wa hiyari wa matibabu ya tohara kwa wanaume. Je, mafanikio yake yakoje? Kwanza tukizungumzia mafanikio, kwanza manake kwanza tunaangalia lengo la ile huduma kuanzishwa. Kuweza kuwapata watu zaidi ya milioni moja sio jambo dogo kwa fedha na ufadhili wa watu wa Marekani. Ni kitu ambacho kama shirika linajivunia kwamba kwa namna moja ukihesabu watu milioni moja, kama tungekuwa tunaweza kuwafuatilia kwamba kwa namna gani kwa kipindi toka wametahiriwa na hali zao za mahusiano na kwa kiasi kwa kiwango gani wameweza kuwasaidia kuwakinga sio tu na maambukizi ya virusi vya ukimwi lakini na magonjwa mengine ikiwemo kama nilivyosema virusi vinavyoleta kusababisha kansa ya shingo ya kizazi lakini pia na kansa ya uume kwa wanaume na kwa ujumla kwa magonjwa mengine. Lakini tukizungumzia mafanikio kama mafanikio ya mradi ama ya ufadhili ni mashirikiano mazuri na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana programu hii ili uione inafanikiwa lazima nchi husika ambayo inapokea ule ufadhili iweze kukubali kupokea huo mradi ufanyike. Kwa mfano sasa hivi tunayo sio ni slogan ya nchi kuelekea kujitegemea, yani kuiondoa kwenye utegemezi. Ni kati ya kitu ambacho shirika la msaada la watu wa Marekani imekuwa ikifanya, inatoa msaada lakini wakati huo huo inajaribu kujenga uwezo kwa nchi husika kuweza kujitegemea. Naam, wakati tukiwa tunakaribia kuweza kuhitimisha kipindi chetu kwa wakati huu, kumbuka kwamba hii ni Ubalozini Leo ambayo inakujia moja kwa moja kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani, lakini vile kupitia redio wa shirika, na tunapatikana pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube USembassytz. Na unaweza pia ukatumia ujumbe mfupi nasi tutaruka nao katika kipindi kinachofuata, ujumbe mfupi kupitia nambari 0677 679 339. Bwana Frederick Regerera, nikirudi tena kwako, hebu niambie ni neno gani moja ama sentensi moja ya busara ambayo unataka kuweza kupatia wasikilizaji ambao wanatusikiliza, watazamaji wanaotuangalia, lakini vile vile pia tukiwalenga wadau wahusika wanaume kule vijijini na kila mmoja ambaye anataka kufahamu ama kujua zaidi kuhusiana na tohara kwa wanaume. Asante. Neno la busara labda niseme tu kama mtaalamu ambaye niko kwenye sekta ya afya kwamba tohara ni muhimu sana kwa wanaume hasa ambao wamekwisha kuvuka miaka 15, kwa sababu faida zake kama nilivyozielezea kwa uchache ni nyingi, lakini ni huduma ambayo inapatikana bure kwa sababu tumepata neema ya kupewa ufadhili. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu unakwenda unalipia au unakwenda unatafuta, lakini inapatikana mahali popote katika vituo vingi ambavyo karibia nchi nzima, kwa sababu kiacha tu sisi USAID zaidi ya mikoa 20 tupo katika nchi. Kwa hiyo watu mningeweza kuwahimiza wa mama, kama una mtoto ambaye ana zaidi ya miaka 15, baba, kaka anayenisikiliza kwamba na unaona kabisa hujatahiriwa, wala sio jambo la aibu kwenda kutahiriwa, kwa sababu tatizo ni kwamba mtu ana mpaka umri huu, sio jambo la aibu, ni jambo la afya na ni jambo la maisha yako. Ni huduma ambayo ni ya muda mfupi, hata matibabu hata kupona kwake ni haraka, lakini pia unafuatiliwa baada ya kupata huduma, unafuatiliwa jeo kidonda kinaendeleaje, unaelekea kama kuna tatizo lolote, bado yule mtoa huduma ambaye amekuwa katika huduma hiyo ataendelea kukufuatilia hata kwa simu kujua mpaka mwisho wa siku, mpaka mwishoni kuhakikisha kwamba umepona na uko kwenye hali nzuri na umefuata taratibu zote pasipokuwa na
tatizo. Shukran sana kwako kwa kuweza kuwa nasi mpaka wakati huu. Kumbuka kwamba hii ni Ubalozini Leo ambayo pia inapatikana kupitia redio wa shirika na kupitia mitandao yetu ya kijamii katika Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel yetu USAID. Kabla ya kuhitimisha, naomba nikulete sekunde chache za Longa na Karen ambaye yeye leo atakuwa akitujuza kuhusiana na wanufaika wa programu za mabadilishano ya elimu na tamaduni ambazo zinafadhiliwa na serikali ya Marekani. Habari, mambo vipi? Karibu tulonge. Leo nataka kukufahamisha kuhusu USG Alumni. USG Alumni ni wahitimu wa programu za mabadilishano zilizofadhiliwa na serikali ya Marekani. Tanzania tuna alumni zaidi ya 3,000 na alumni wa kwanza kabisa kutoka Tanzania ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Faida kuu mbili za kuwa alumni ni uwezekano wa kupata ufadhili kutoka Balozi wa Marekani nchini au hata kutoka Washington DC kwa ajili ya kuendeleza na kukuza miradi au maoni mapya. Ukitaka kuwa USG alumni, tafadhali tembelea tovuti ya balozi tz.usembassy.gov upate kufahamu kuhusu programu mbalimbali unazoweza kushiriki ili kukidhi vigezo vya kuwa USG alumni. Naam, huyu alikuwa ni Karen na Longa na Karen. Mimi naitwa Mohamed Vumbagu ambaye sina la ziada hii leo. Hadi wakati mwingine, naomba niweze kutamatisha na kushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa matangazo haya. Kumbuka kwamba unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii USAID Tanzania kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza pia kutumia ujumbe mfupi wa maneno kupitia nambari 0677 679 339. Tuambie unasikiliza ama unaangalia kutoka wapi, ama chochote ambacho ungependa kuweza kutuandikia, tutafurahi kuweza kukisoma katika kipindi kinachofuata. Kumbuka kwamba Ubalozini Leo ni kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka ndani ya Ubalozi wa Marekani, Old Bagamoyo Road, Msasani, Dar es Salaam. Hadi hapo ulipo kupitia speaker za redio yako kwa hisani ya redio wa shirika. Asante sana, hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.